Tunazo barabara ambazo sasa tunakusudia ziweze kuanza kujengwa. Tunayo barabara yetu ile ya kutoka Kibena kwenda Madeke, ina jumla ya kilomita 126. Barabara hii ilishafanywa usanifu na usanifu umekamilika toka mwaka 2014, lakini tulifanya mapitio pia mwaka 2023 kwa kupitia ule usanifu uliofanyika. Kuona sasa hivi zabuni ziko tayari kwa ajili ya kutangazwa. Tuna huu mradi wa kutoka Isionje Kikondo unakuja Makete, una kilomita 96.2. Kati ya kilomita hizo, kilomita 22 ziko upande wa mkoa wa Mbeya. Barabara hii ni regional roads ambayo inatuunga sisi mkoa wa Njombe na mkoa wa Mbeya. Na katika barabara hii, Wizara ya Ujenzi iliona kwamba iweze sasa kuweka pia mzani. Kama unavyoona wakala wa barabara, sasa tunatekeleza ujenzi wa mzani katika barabara hii inayotoka Njombe kwenda Makete, kwa sababu hatuna mzani katika eneo hili na barabara jumla ya kilomita 107 imeshakamilika. Kwa hiyo watumiaji wameongezeka wa barabara hii na ubebaji wa mizigo kama tunavyoona mbao na mizigo mingine inapita katika barabara hii ili kuweza kuilinda barabara hii. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ni vyema kwamba tuweze kuweka mzani katika eneo hili la Igagala ambalo lipo katika kilomita 18 kutoka Njombe mjini. Kwa nini tunaweka mzani maeneo haya? Tunaweka mzani maeneo haya ili tuweze sasa kuilinda barabara yetu ambayo tumeijenga kwa gharama kubwa ili isiweze kuharibika mapema. Kama tunavyoona ujenzi unaendelea katika mradi huu wa hapa wa mzani ambao ni sehemu ya ule mradi wa Kitulo Iniu. Utekelezaji mpaka sasa wa mradi huu tuko 10%. Kwa upande wa uletaji wa mitambo tuko 35%, na upande wa ujenzi wa makazi ya mkandarasi tuko 100%, lakini kwa upande wa ujenzi wa mhandisi mshauri tuko 86%, na pia kwa uletaji wa wataalam tuko 86%. Kwa mradi unaendelea. Nikizungumzia sasa kuhusu miradi ambayo inafanyiwa upembuzi yakinifu, tunao mradi ambao unafanywa upembuzi yakinifu ni barabara ile sasa ya kutoka Kitulo kwenda Matamba paka kule Chimala ambako inatuunganisha na Mbeya. Usanifu unaendelewa na barabara ile ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 80 kwa ajili ya kuweza kufanya usanifu. Lakini tunayo barabara ambayo pia iliweza kupandishwa hadhi na kuwa chini ya usimamizi wa wakala wa barabara ya kutoka kule Bulongwa kwenda Madihani mpaka Madihani Kidope na Madihani Lufilio. Tuna fedha ambazo tumetengewa kufanya upembuzi katika zile kilomita 37, tuna jumla ya bilioni 484. Tayari tumesha pata wahandisi washauri kwa ajili ya kufanya usanifu katika barabara ile. Nikizungumzia kuhusu barabara ambazo zilipandishwa hadhi, tunazo barabara ambazo zilipandishwa hadhi. Tunayo barabara ya kutoka Bulongwa unaenda Kidope mpaka Madiani, ina jumla ya kilomita 22.5, lakini tunayo Madiani kwenda Lufilio kilomita 15, na tunayo barabara ya kutoka Mkenja unaenda Ikuo Usalimwani ambayo ina kilomita 42. Lakini tunazo barabara za kutoka Kinenulo mpaka Mdandu na mpaka Mabegu, tuna kilomita yapata kilomita 42 kule ambazo pia ziliweza kupandishwa hadhi na kuwa chini ya usimamizi wa wakala wa barabara. Tunayo barabara nyingine ambayo inatoka Kipengele kwenda Lupila, ina kilomita 42 na yeye imeweza kupandishwa hadhi kuwa chini ya usimamizi wa wakala wa barabara. Kwa hiyo tunapata jumla ya kilomita 156 ambazo zimekwenda kupandishwa hadhi. Kama nilivyosema hapo awali, tulitengewa jumla ya bilioni 2.5 kwa ajili ya kufanya matengenezo kwa barabara hizi ambazo zimepandishwa hadhi. Na barabara hizi zimefunguliwa, nyingine zilikuwa zimejifunga kabisa. Barabara yetu ile ya kutoka pale Kenja unaenda Kuo mpaka Usalimwani ilikuwa imejifunga kabisa, lakini sasa barabara imefunguka na inapitika. Na barabara nyingine zimefunguliwa zinapitika. Kwa ujumla barabara zote ambazo zimepandishwa hadhi zinakwenda kufanyiwa matengenezo katika mwaka huu wa fedha pia. Katika mwaka huu wa fedha ambao ni 24-25 tumeweza kutengewa jumla ya bilioni 14. Nikimaanisha kwamba bilioni 11.3 zinatoka katika mfuko wa barabara, yani Road Fund Board, kwa matengenezo ya barabara, madaraja na
kutunza barabara zetu. Lakini pia tunazo bilioni 3 ambazo tunapata kutoka katika mfuko wa maendeleo, ambazo sasa na zenyewe tutakwenda kufanya kazi za matengenezo ya miradi ya maendeleo katika mkoa wetu. Tulipata pia madhara katika barabara zetu za mkoa ambazo ziliathirika katika mvua za El Nino. Tunayo maeneo kadha wa kadha ambayo yalipata adha na mvua hizo. Nikianza na barabara yetu ya Lusitu Mawengi, katika zile sehemu ambazo milima mikali ilikuwa imekatwa, kuna udongo ulikuwa unashuka kuanzia kilomita 62 mpaka 65 maeneo ya Gangi Tolori na Jongojongo, kilomita 83 mpaka 86. Maeneo yale udongo ulikuwa unashuka kwa wingi, na tuliweza kuondoa ule udongo kuhakikisha kwamba barabara inapitika. Yako maeneo machache ambayo yanakamilika kwa ajili ya kuondoa udongo ule. Na fedha ambazo zilitumika pale ni milioni 450. Tunayo barabara yetu nyingine ya kutoka Mfumbi ukiwa unakuja Usalimwani. Barabara ile ni eneo la kilomita 47. Kulikuwa na daraja pale ambalo liliweza kuoshwa kipindi kile na barabara ilijifunga. Kwa kupitia fedha tulizotengewa kupitia matengenezo ya madhara yaliyojitokeza na El Nino, tulitenga pale milioni 257 kuweza kuifungua barabara ile. Lakini pia tulikuwa na barabara yetu ya Ikonda Lupila Mlangali, na yenye pia kuna maeneo yalijifunga, kwa hiyo tuliweza kutenga jumla ya milioni 227 kuweza kuifungua barabara ile. Tunayo barabara ya Nkenja Ikuo Usalimwani yenye kilomita 42, na yenye pia ilikuwa imejifunga kabisa. Kwa hiyo tuliweza kutenga jumla ya shilingi milioni 360. Milioni 360 zimetumika katika kufungua barabara hizo ambazo nimezitaja, na zimefunguliwa, zinaendelea kupitika. Mimi napenda nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Njombe kwamba serikali yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali inatenga fedha nyingi sana. Mfano kwa barabara ya kutoka Itoni kwenda Lusitu na Lusitu kwenda Mawengi, lakini hali kadhalika barabara zote kutoka hapa Njombe kwenda Makete na kutoka kule mpakani Mbeya na kuja Makete. Ni fedha nyingi zinatengwa kwa ajili ya kujenga miundo mbinu hii. Kwa ni vyema basi tukashirikiana kwa pamoja, wasafirishaji pamoja na wananchi wote ambao ni watumiaji wa barabara hizi, waweze kuhakikisha kwamba wanazitunza barabara hizi. Kutunza barabara hizi, kwanza kutokuzidisha uzito katika magari ambayo yanabeba bidhaa mbalimbali, iwe ni mbao, mazao ya chakula, kwa sababu kwa kufanya hivyo barabara zetu zitaweza kuharibika mapema sana. Lakini vile vile natoa rai kwamba katika barabara hizi tunaweka samani au alama za barabarani, road furniture, ambazo alama hizi zinatusaidia sisi kwa ajili ya usalama wetu sisi watumiaji wa barabara hizi, lakini pia na vyombo vya moto, maana wasafirishaji. Kwa hiyo unakuta maeneo mengine samani hizi zinaibiwa. Nitoe rai kwamba tuweze kuzitunza alama hizi za barabarani ili ziwe na msaada kwetu sisi tunapoendelea kutumia barabara hizi. Jambo lingine ni kwamba nitoe rai kwa wananchi kwamba kuweza kuhakikisha kwamba wanalitunza eneo la hifadhi ya barabara, kuto kufanya maendeleo au kufanya ujenzi katika maeneo haya, kwa maana maeneo haya ya hifadhi ya barabara ina maana kwamba yametengwa hususan kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu katika nchi yetu. Baadaye unaweza kukuta kwamba kutokana na kukua kwa uchumi, inaweza kaamuriwa kabisa kwamba sasa kutoka Makete kuwe na magari mawili yanayokuja Njombe, na yanayotoka Njombe kwenda Makete kuwe na magari mawili, nikimaanisha kwamba ni dual carriage, yani magari mawili yanakwenda kila upande. Kwa namna hiyo tutakuwa tunahitaji sasa eneo kubwa la kuweza kufanya upanuzi mkubwa katika barabara zetu na kuziboresha zaidi. Kwa maana hiyo tunapokuwa tunasogelea yale maeneo ya hifadhi ya barabara, kwa hiyo sasa tunaingiliana na ile mipango mikubwa ambayo serikali au Wizara ya Ujenzi inahitaji kufanya kupitia wakala wa barabara katika kuboresha miundombinu yetu. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.